Mimi nilikuwa nimetulia tu kejani. Haikuanguka, ni kama ilikuwa imetupa njia. So mimi najipanga kwenda job, but imekuja tu imeingia kwangu. Najua tunaishi karibu na msitu. So but imekuja imeingia, nikasema hii wewe nitakuonyesha. So niliacha nimefunga milango zote, dirisha zote, ndo isitoke jioni niipate hapo hapo. Zumi nimeenda job, nimerudi jioni, nimeipata tu ina hang around. Unajua wetu na tubata tunapenda kuhang. Ilikuwa imehang tu kwa ceiling. Shida sasa ilikuwa kuishika. Juu bato ina sense motion. By the time nashika slipper ni amwe ni kuirusha, imesikia hiyo motion ya kusonga hapa pekee inasonga. So when kwa nangangana kuishika, kuna mali ilikuwa inapita sana. So hapo ndo nilitime nikapiga kakaanguka huko. Kapika.